dada san. Na kalam, wanafuzi ya wanadabu, wengi hawana nidhamu. Wengine wendo wazimu, wachatoka nga kicha. Wamesahau wako shule, wanadhani ni mta. Masomo si ya everyone, kila mse. Wengine walikuja tu shule ni tukuple. Wazazi na ukaro si ya wataki kupe. Mwalimu nayo huyo, wana misli the way. Ah, tuko darasan, crazy class, ah, tuko darasan. Crazy class, ah, tuko darasan. Crazy class, crazy class inadi. Crazy class, ah, tuko darasan. Crazy class, ah, tuko darasan. Crazy class, ah, tuko darasan. Crazy class nadi. Crazy class, ah, tuko darasan. Crazy class, ah, tuko darasan. Crazy class inadi. Crazy class, ah, tuko darasan. Crazy class, ah, tuko darasan. We were saying, "Magic band, we let them come." We're not going to come. Misina kitu wa kitu wa mana kitu kwa blank manze. Unafaa upalme mwa Kenya bro. Bro, nataka kuandika mama wa Kenya bro. Left right center, left right center bro. Kwa kitu kile? Mekini, suwele machukio tukole. We menini yo meso wea kila mtu wa kuna mwa Kenya mzee. Kila mtu wa kuna kubani, kubani. Mekini mkoreni, sindio? Kwa mtu wa kuna kubani. Umeandika mwa Kenya kubwa. Wale umeandika hii. Lakini leo watu wangu hii class kwenye yoni hii tafadhali. Kama unajua kitu wa mwenzako ajui muokolee. Tuokolee mapato. Wewe machoki wa mbele, kids. Leo anajua hii ndio kunitika kitu tuokolea nini. We are brothers and sisters. Mzomo usipunguze. Sasa hapo kwa tuseni. Kama unajui kitu mwingine anajua unamsaidia. Sio tusaidia nini tukaweza. Bado ndio. Ndio kwa hii maisha utapatana na mtu wapi huko nje. Unit is strength bundle. I have the book. The book got us. Nipe mikitab, na unipe na kalam. Wanafuzi ya wanadabu, wengi hawana nidhamu. Wengine wendo wazimu, wachatoka nga kicha. Ona ni wa mitha, kai. Kia wajiu, tesu tu watapata ni maisha. Kwele ya wana maisha. Tau wako shule wanadhani ni mta. Masomo si ya everyone, kila mse. Wengine walikuja tu shule ni tukuple. Wazazi na ukaro si ya wataki kupe. Mwalimu nayo huyo wana misli the way. Ah, tuko darasan. Crazy class, ah, tuko darasan. Good morning. Kata mbela. Eh? Awa. Kina nisikereza. Eh? Mbela na? Hmm. Thank you.
Itakuwa andalisho nkututa wanafunzi. Judalo yetu imeja tuma chizi. Inakasi wote tunaitaji usaidizi. Juwata mode mwenye wajujenye anatichi. Hatutaki kujua kusufasi simulizi. Tunataka liba za mapenzi. Mademu na mamini kutukologa akili. Ufanya juma niga wanashikwa na mafeelings. Tumeja kibuli pia fitina tukonayo. Kwa idalo kila mtu namba jamo. Ukiuliza swali tutaanguka nayo. Lakini sijui kama utapenda matoke. Tuko darasani. Crazy class, tuko darasani. Crazy class, tuko darasani. Crazy class, crazy class nadi. Crazy class, tuko darasani. Excuse me, teacher. Yes? Mwalimu, kama tuletea wrong exam, mwalimu. Swali, tunaona hapa, atujafosoma inwe, utatufunza anything. Yeah. Mwalimu, to understand the questions. Check what's the number? Do you have 30 classes? I'm not in the classroom. Is your number? Miss Jay's case, Maswali. I did the wrong exam. There is a mistake somewhere, mwalimu. We check the attendance. That was taught last week. I'm not going to exam next week, Mwalimu. Hapana, fanyeni sahi. Kwanza tuende tusome. 30 minutes. 5 minutes already gone. Sawa, ngoja zero obvious, sawa. Young man, fanya mtihani. Crazy class, tuko darasani. Crazy class, tuko darasani. 5 minutes, 5 minutes already gone. Crazy class, nadi. Crazy class, This is how we roll. Uwezi to show anything. Crazy crush, no fun yetu. Crazy crush, ndiyo fomu yetu. Nini namsumbulia? Mwalimu nipe nilikuwa na mwoma. Ulikuja shule bila kalamu? Niliangusha hapo nje sijaiona. Ndiyo nifanya mtihani. 15 minutes remaining. Wanadabu wengi hawana nidhamu. Wengine wendo azimu wachatoka nga kicha. Wamesahau wako shule wanadhani ni mta. Masomo si ya everyone kila mse. Wengine walikuja tu shule ni tukuple. Wazazi na ukaro si ya wataki kupe. Mwalimu nayo huyo wana mislead the way. Tuko darasan. Crazy class, tuko darasan. Crazy class, tuko darasan. Crazy class, crazy class inadi. Crazy class, tuko darasan. Crazy class, tuko darasan. Crazy class, tuko darasan. Crazy class nadi. Crazy class, itakuwa andalisho nkututa wanafunzi. Judalo yetu imeja tuma chizi. Inakasi. Kuna mshikeshike kine. Nilikuwa na mpana kuna kuna. Kuna kaya ta nyingine? Ha? Nyewe? Te tunaitaji usaidizi. Juwata mode mwenye wajujenye anatichi. Hatutaki kujua kusufasi simulizi.
hata kaliba za mapenzi madem na mamini kutukologa akili ufanya juma niga wanashikwa na ma feelings tumeja kibuli pia fitina tuko nayo kwa idalo kila mtu namba jamo ukiuliza swali tutaanguka nayo lakini sijui kama utapenda matokeo ah tuko darasan crazy class ah tuko darasan crazy class ah tuko darasan crazy class crazy class nadi crazy class ah tuko darasan crazy class ah tuko darasan crazy class ah tuko darasan crazy class nadi crazy class ah this is how we roll uwezi to show anything crazy class no fun yetu crazy class ndio fun Nini endelea huko nyuma? 5 minutes remaining. Kitabu na unipe na kalamu wanafunzi hawana adabu wengi hawana nidhamu wengine wendo wazimu wachatoka ngakicha wamesahau wako shule wanadhani ni mtaa masomo si ya everyone kila mse wengine walikuja tu shule ni tu kuplay wazazi na ukaro si hawataki kupe mwalimu nayo huyo ana mislead the way ah tuko darasan crazy class ah tuko darasan crazy class ah tuko darasan crazy class nadi crazy class ah tuko darasan crazy class ah tuko darasan crazy class ah tuko darasan crazy class nadi crazy class itakuwa andalisho kutuita wanafunzi judalo yetu imejaa tu machizi ina kasi wote tunahitaji usaidizi hey bwana deputy aje Nauliza wanafunzi. Chaita
Tauliza miti, tauliza wanafunzi. Mkia wapi mtu wa shule mnaambiwa nini kuhusu mtihani? Chile, exam ilikuwa. Ilikuwa ya klasi yenu. Anatupewa mtihani ngumu. Mungu gani? Ametupewa mtihani ngumu. Mtihani ngumu? Mkaona muibe. Kwa confirm answers. Confirm answers? Confirm answers? Huko na umesoma? Mbona nimesoma kesi kwa chuo kama ni correct. Nini? Kwa sababu ya picha hiyo. Tena nyumbani. Tena two rings. Papers. Now you must pass the disciplinary committee of this school. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nini? Wewe, tuko pamoja? Crazy class, itakuwa andalisho ni kutuita wanafunzi. Judalo yetu imejaa too much.